Hello, mambo vipi? Natumai mko poa kabisa. Natumai ni wazima kabisa wa afya. Leo ni siku nyingine kabisa ambayo ni poa kabisa. Nimetamani tujifunze jinsi ya kupiga biti za hip hop beats. Sheria ya hip hop, cha kwanza inakuwa na vinanda vichache. Sheria ya hip hop, biti za hip hop. Hip hop haitaki kuwa na vinanda vingi kama biti za bongo flavor. Kwa hiyo sipendi tucheleweshe muda. Nadhani tungeweza kuanza na kinanda chetu cha kwanza kabisa kutoka kwenye hypersonic, inaitwa honi. Nakipenda sana hiki kinanda kwa sababu kina tabia ya kujaza mziki. Kwa hiyo naweza nikapiga hiki hapa, nikapiga kick na snare, then nikaongezea na vitu hata viwili. Hivyo yani, tunatenza hii. Hapa napenda snare nifanye kuikopi. Kuna snare hii ya chini nzuri sana zikibebana.
nani kinanda fulani. Nataka tutengeneze tu vinanda fulani to kubeba tin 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 tin. Techniques chache, endelea kunifuatilia, asanteni.